mechi ngumu sana ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine. Lakini unapopata mechi kubwa au mechi ngumu katika mechi inakuongezea vitu fulani vya ufundi, lakini pia vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti, na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC ya siku ya Alhamisi. Msemaji alisema kwamba wana Simba wasubiri kipogo kwa Eli Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya ukurugenzi Salim Abdallah Fatra na makaratasi. Watu wakapiga mstari wakasema kwamba tayari amekwisha kuondosha wino. Kuna ukweli ndani ya haya maneno yanayosambaa mitandaoni? Ni kweli amesha saini mkataba wa miaka mitatu? Taarifa mpya ya Eliem Panzo tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Eliem Panzo ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Eliem Panzo tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa uhalali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu. Lakini ikisha kamilika tutawajulisha kwamba tayari Panzo ameshatua Unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Nilichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba bado hatujakamilisha mipango ya kumnasa Eliem Panzo, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Eliem Panzo. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta. Hakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kumiliki Panzo. Sio free agent, ana club yake. Yana ndo hapo ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal. Inawezekana alikuwa na saini mkataba wa kupanga nyumba, maana Troyagen ana nyumba nyingi mjini. Inawezekana alikuwa anamsainisha mkataba wa kupangisha moja kati ya viongozi wa Troyagen ana nyumba nyingi baba. Inawezekana akawa anampangisha nyumba moja wapo. Yote kwa yote, kauli ya Simba Sports Club kuhusiana na Eliem Panzo ni kwamba tutawajulisha wanahabari, tutawajulisha wanasimba. Ni mchezaji ambaye ana mikataba na klabu yake, kwa hiyo hatuwezi